So dakta mtazamaji, zimetimia saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Natumai ubuheri wa afya pale nyumbani. Karibu kwenye taarifa za Upeo wa TV47, ikiwa ni tarehe 18 mwezi Aprili mwaka ni wa 2020. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwenye taarifa hizi, lakini kwanza haya ndiyo yaliomo. Na katika vidokezo, visa 16 zaidi vya corona vyaripotiwa nchini. Kagwe akiwaonya wanaotoa hongo ili kutoka karantini kuwa chao kimotoni. Wakazi wa eneo la Ndege Ndimu Nakuru walalamikia ukosefu wa usalama baada ya mmoja wa wanabodaboda kuuawa. Na kwingineko, mzazi mmoja anasakwa na polisi baada ya kumchoma mtoto miguu ili kumzuia kutoka nyumbani. Naam, karibu mtazamaji, shukrani sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Upeo wa TV47. Langu jina ni Andrin Kilemi na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Watu wengine 16 wameripotiwa kuugua virusi vya corona. Idadi ya visa hivyo sasa ikifikia 262, huku wawili wakifariki na kufikisha idadi ya waliofariki 12. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akihutubia taifa alisema kuwa Kenya iko kwenye hatari kubwa ya maambukizi hayo, huku akiwahimiza wananchi kufuata maagizo yaliyowekwa na serikali ili kudhibiti virusi hivyo. So, fellow Kenyans, Kenya is on red alert. The numbers are rising steadily. In the last 24 hours, we have doubled our testing capacity to test 1,115 samples. Out of these, 16 have tested positive for the coronavirus disease. We are now 262 the number of confirmed cases in our country. By now, you'll have noticed that the higher the samples, the higher the number of cases. This speaks both to the urgency to test Kenyans in the targeted areas I have said, and for every Kenyan to assume that the person next to you is a contact who could be carrying the disease. 15 of these cases who have tested positive are Kenyans and 1 is a foreigner. 12 male and 4 female. None of those has a history of travel, and none of those cases are in our quarantine centers. 9 from Nairobi, 5 from Mombasa, and as I said, 1 from Homa Bay County, aged between 23 and 84 years old. And I can also add here that the 84 years old was a person who also believed in treating people via herbal medicines. Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo, na wakati huo huo Kagwe amewaonya wanaotoa hongo ili kuondolewa kwenye karantini kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi yao. Ametaja kaunti ya Mandera kuwa miongoni mwa kaunti ambapo watu wametoa hongo, akisema kuwa waliohusika watachukuliwa hatua kali. We are also aware that within the same institutions, a number of people are going to the extent of offering bribes to get out of quarantine facilities. This is wrong. I am aware, for example, that in the county of Mandela, there are people, and this has been confirmed to me by the governor, that there are people who bribe their way out of quarantine. Both those who did that and those who let them off will face the full force of the law.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tuelekee kaunti ya Bungoma ambapo serikali ya kaunti hiyo imezindua usambazaji wa maski za bure kwa wakazi wa Bungoma. Akihutubia waandishi wa habari, Gavana Wycliffe Wangamati amedokeza kuwa usambazaji huo utalenga wasiojiweza, wahudumu wa bodaboda pamoja na akina mama. Wanji Sustin anatuarifu zaidi. Kwenye hafla ya kuzindua usambazaji huo kwenye makao yake, Gavana Wycliffe Wangamati ametaja kuwa usambazaji huo wa barakoa zaidi ya 15,000 utashirikishwa na madiwani wote kutoka kaunti ya Bungoma kwa vitengo ambavyo havijiwezi. About 15,000 masks tunataka kupatia our members of county assembly yetu ya Bungoma, waende nazo udistribute katika ward zao zote hapa Bungoma. Tunataka tuweke mbele, tupatie vijana wetu wa bodaboda na wamama wetu wa mama mboga wenye wako sokoni. So I want to request our members of county assembly MCAs wenye wako hapa na wengine penye wako, kwa hizi masks zenye tunadistribute siku ya leo, tunataka kwanza ziende kwa mabodaboda na zingine ziende kwa mama wetu wa sokoni, mama mboga. Wangamati amedokeza kuwa barakoa hizo zitafaidi vitengo hivyo kiuchumi, kwani viwango vyake ni vya kurudiliwa. Hii mask ukipata, vijana wa bodaboda mwenye mko hapa, unaweza itumia jioni, uioshe tena uitumie tena kesho yake. It is a reusable mask. Sio kama mask zingine zenye tunaona unatumia after 6 hours inaenda. Hii yenye tumetengeneza na tunaitengeneza in collaboration with Rivertex in Eldoret. Waziri wa afya kaunti ya Bungoma Anthony Walela amerai serikali kutilia mkazo maagizo ya afya ili kwamba kudhibiti idadi ya maambukizi. There are countries that have made mistakes. When we see what is happening right now in the US, we have almost 700,000 cases at the moment in the US. And the president of the US dismissed this in January as something that will go away, something that will not last for long. There are cases where the leadership, like in Brazil, they decided to say everybody should go on with their lifestyle, and the cases went haywire. Naye naibu wa gavana Kibana Ngome amerai viongozi kutoka kaunti ya Bungoma kutoingiza masuala ya kisiasa katika pigano la virusi. Haya ni kutokana na madai ya kuzuiliwa kuzindua shughuli hiyo katika chuo cha kilimo cha ATC Mabanga. My request as a deputy governor, let's focus on how to keep our people free from this pandemic. Mambo ya fitina, wacha tumalizane na huu mzigo wa corona. Kama mnataka fitina, turudi kwa mambo ya nini ya fitina. Wanji Sustin, TV47, Bungoma. Sifili wetu apeane. Na mtazamaji, serikali ikijizatiti kudhibiti maambukizi ya corona kaunti ya Narok imeanza zoezi la upimaji wa abiria wanaopita mipakani mwa kaunti hiyo ili kuhakikisha virusi vya corona haviingii kwenye kaunti hiyo. Aidha, kaunti hiyo itaweka pipa za kutupa barakoa zilizotumika ili kudhibiti maambukizi zaidi. Juhudi za kukabili maambukizi ya corona zinaendelea nchini. Kaunti ya Narok imeanza upimaji wa watu haswa katika mipaka ya kuingia katika kaunti hiyo. Narok imepakana na kaunti kadhaa kama Migori, Kisii, Nyamira, Bomet, Nakuru na Kajiado. Katika kizuizi cha Mulot, mpakani mwa kaunti ya Narok na Bomet, wanaoingia Narok wanapimwa vilivyo kuhakikisha kila mtu ako buheri wa afya. Mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya ya Umma katika serikali ya kaunti ya Narok, Geoffrey Sang, akiongoza zoezi hilo, amedokeza kwamba upimaji umeanza katika mipaka yote ya Narok ikiwemo Suswa, Kilgoris, Nyangusu na Mau Narok kuhakikisha virusi hivyo haviingii kaunti ya Narok. Watu ambao wanaingia Narok kupitia njia ya Nairobi lazima wapimwe Suswa. Watu ambao wanaingia Narok kupitia njia ya Kisii wakielekea Kilgoris wanapimwa katika Nyangusu market. Na watu ambao wanaingia Narok kupitia njia ya
loiter wanapimwa. So siku ya leo tulikuwa Mulot na tumehakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri. Kitu ambacho tunataka kuomba wananchi washirikiane na watu ambao wanafanya hiyo kazi. Watu wa security, watu wa health wafanye kazi pamoja, lakini tunaomba wananchi wakiambiwa wapimwe lazima wapimwe. Akiandamana na waziri wa ugatuzi na mipango kaunti ya Narok Ezekiel Rono amesema kaunti itaweka pipa za kutupa taka haswa barakoa zilizotumika ili kuzuia maambukizi, akiwataka wakazi eneo hilo kufuata maagizo ya serikali. We now urge our people to be very vigilant and to follow the guidelines that have been given by the Ministry of Health, washing hands, social distancing, and then and all the other precautions that have been given that are to be followed. Naibu OCS wa kituo cha Mulot Kimutai Kurui amekiri kuwa wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakikwepa agizo la kusimama na kupimwa, ambapo ameonya kuwa sheria kali zitachukuliwa dhidi yao. Bodaboda riders, tunajua hawa kweli wanakuanga na shida, lakini tumejaribu for the 3 days. Tumekuwa na public health officers upande huu, tumejaribu, tumesimamisha hawa, wengi wao wamepimwa na some few individuals ndio bado hawajapimwa. Kwa wale wenye wanapita kando, nilikuwa nimewarn hawa ya kwamba ni lazima waipitishe mahali inatakikana. Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare. Mtazamaji, kwingineko, muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili na vyuo anuai KUPPET umekubaliana na ombi la serikali la kutengwa kwa baadhi ya shule kama maeneo ya dharura kuwasaidia waathiriwa wa virusi vya korona iwapo idadi ya waathiriwa itazidi kuongezeka. Mike Kagwongo anaeleza. Akizungumza wakati akitoa barakoa kwa maafisa wa polisi na wafungwa katika kituo cha polisi cha Webuye, mweka hazina katika muungano huo na pia mbunge wa kaunti ya Bungoma Bi Catherine Wambilianga amesema kuwa ni vyema walimu wakuu waruhusu shule zitumike na kwamba KUPPET haipingi swala hilo, kwani lazima mbinu zote zitumike kupambana na virusi vya corona. Mimi ni National Secretary General wa KUPPET. Kwa maoni yangu, sisi tulikaa kama National Executive Council na hatukupinga. Kwa sababu ya umuhimu ambao tunatia kwa hii ugonjwa, lazima tutakubali kama wakuu wa shule, walimu, wakubali shule zitumike. Kama namba zinaenda kufurika na kuongezeka, watu wataenda wapi? Hatuna quarantine centers za kutosha. NATO walikuwa na maoni yao. Hiyo ilikuwa maoni yetu kama KUPPET. Na kama mbunge, mimi ningependa kusema hivi, wacha wakuu wa shule waruhusu shule zitumike kama quarantine centers. Na vile mmesikia mambo ya mtihani, it's going to be a 50-50 take. Aidha kukuwe na mtihani, kama itategemea na vile corona itakuwa inaenda. Amekashifu wafanyabiashara ambao wanapandisha bei ya bidhaa za kupambana na virusi vya corona na kutaka wauze kwa bei inayowawezesha wananchi kumudu, na kutaka serikali kutoa chakula cha msaada kwa wakati ili ikiwasaidia wananchi walalahoi, akitaka wahudumu wa afya kupewa vifaa vya kuwasaidia katika kazi yao. As much as kama mama nitazunguka nipee bodaboda, nipee kina mama na nipee Bungoma mzima. Maaskari wetu wanatulinda kila wakati. Jioni hao ndio watakuwa wanazunguka wanatushika sisi. Lakini kama hawana hizi, they will not be protected. Ule mtu yeyote ambaye anapandisha sanitizers wakati kama ana roho ya utu, hata kama ni biashara unataka kufanya, wacha tufanye hizi biashara tukijua hizi vitu tunafanya zinasaidia watu. Hata wale wanauza mask, najua zinauzwa kama hii inauzwa 50 shillings. Lakini kama mtu angeuza tu hata na 30 shillings, mtu angefaidika. Wakati huo mbunge wa Kanduyi kaunti ya Bungoma Wafula Wamunyinyi amezitaka idara husika kuchunguza madai ya ufujaji wa fedha zilizokusudiwa kuwasaidia wananchi wa kaunti ya Bungoma wakati huu wa janga la corona. Ametaka maafisa wa DCI na watume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuingilia kati na kufanya uchunguzi ili wahusika waweze kukabiliwa na sheria. People want to take advantage hata hii corona. Wengine wanakimbia, wanataka kutumia hii kutafuta pesa, wengine wanatafuta kutengeneza majina, na mwingine anasimama tu anaanza kutangaza atafanya hivi na hivi. Anatoa wapi? Wataanza kuiba tu atashikwa ovyo ovyo kwa sababu wanataka kutengeneza majina na corona. No, we shouldn't do that. Let the law take its course
And we have agencies, we have DCI, we have anti-corruption, we have got the police, we've got the auditors, let them do their work. If anybody is found to have done something wrong, apigwe msalaba yake. Serikali ya Wangamati inakashifiwa kwa sakata ya ubadhirifu wa hela kiasi cha shilingi milioni 6.9 zilizotumika kununua mitungi ya maji ya lita 20 kwa shilingi 10,000 kwa kila mtungi. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripoti ya TV47, mimi Mike Kaguongo. Na mtazamaji, 16 dakika zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Upeo wa TV47 utakuwa unachukua mapumziko mafupi. Zidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii. Twitter ni @TV47KE, Facebook ni TV47 Kenya. Vilevile unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia 22047. Usiende mbali. Mwishoni mwa mwaka jana, homa ya virusi vya corona yani COVID-19 imeibuka kuwa tisho kubwa la kiafya. Maambukizi ya homa hii yameenea ulimwenguni kote, wala hakuna aliye salama. Serikali kupitia idara ya afya imeweka mikakati, miongoni mwao ikiwa uchunguzi wa homa ya corona miongoni mwa wasafiri katika mipaka yake yote kote nchini. I'm very happy about the screenings that are going on in Tanzania and Kenya. I think it's very proactive that you're thinking about stopping it at the border so that it does not spread. Inatisha kufikiri kukohoa tu kidogo kwa mazingira haya unaweza sababisha mlipuko wa homa hii usio na kifani. Ili kuzuia haya, serikali imeweka mikakati tosha kuhakikisha usalama wa Kenya wote. The facility has all the equipments you need from handling a basic patient up to ICU setting. Hata hivyo, wewe pia unalo jukumu katika kusaidia kuzuia kuenea kwa maambukizi. Citizen responsibility is the key to the success of this initiative and these measures. Let's all do what we have to do individually. And this is how we are going to defeat this disease. It's just our general hygiene, okay? And that now means at workplaces, we should ensure that our work surfaces are clean. Always ensure that nimefanya proper sanitation ya mikono. Every time na board matatu, lazima ni sanitize mikono. Sisi kama taifa tumepata kukumbana na changamoto nyingi na kali maishani, na kila wakati tumeibuka washindi. Hii homa ya COVID-19 hata kama inatisha, si tofauti nazo. Komesha corona, zingatia maagizo kutoka Wizara ya Afya, nawa mikono jinsi inavyostahili. Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa za Upeo wa TV47. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, basi ndo tu mkoko unaalika maua. Wakati wananiita Andrin Kilemi na ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Mwathiriwa wa kwanza wa virusi vya corona kaunti ya Homa Bay amepatikana na kupelekwa katika sehemu iliyotengwa ili kuzuia kusambaa zaidi kwa virusi hivyo. Mwathiriwa huyo alipatikana mchana wa leo, huku mmoja aliyesafiri kutoka kaunti ya Nairobi akikamatwa na kutiwa kwenye karantini ya taasisi ya mafunzo ya utabibu mjini humo.
people traveled from Nairobi with fake documents and an empty coffin, which was extremely very bad. And unfortunately, one of them tested positive, as the minister has announced. The rest are still in quarantine, maybe for another 14 days, and then they will be retested. We are not going to allow any visitor. And if you have any letter giving you a true pass to Homa Bay, we are very sorry. We are not going to honor any letter. As we talk right now, we have arrested 12 people, 6 adults and 6 children, coming from Nairobi with the same trick. They have a letter purporting that they were given from County Commander of Nairobi, and they were given an authority to attend a burial here in Homa Bay. We have rounded them up. They are now in the KMTC quarantine. Naam, mtazamaji, waziri wa afya Mutahi Kagwe alipowataka vijana wa humu nchini kuwa mstari wa mbele kufanikisha vita dhidi ya janga la corona, kundi moja la vijana kwenye kaunti ya Trans Nzoia hatimaye limejitokeza kuhamasisha umma dhidi ya msambao wa maradhi ya COVID-19. Mwanahabari wetu Boniface Barasa ametangamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo. Walibisha barabara za mji wa Kitale na kupenyeza hadi katika masoko, dhamira yao ikiwa kutoa hamasisho kwa wenyeji wa mji kupitia mabango yaliyoandikwa jumbe za kuwatahadharisha wananchi dhidi ya makali ya corona. Albert Kanyangi ni mwenyekiti wa kundi hilo. Watu katika nchi hii wamekuwa wataki kuelewa kabisa. Tukaamua kuhamasisha kuhusu hii ugonjwa ambao inaua. Hii ugonjwa haijui mdogo au mkubwa, haijui mama au mzee. Tunalenga kuhamasisha idadi Trans Nzoia karibu watu 1300. Tukihamasisha, nafikiri nao watapeleka ujumbe kwa wengine ambao wako mbali, ambao tutaweza kuwafikia. Kanyangi aidha ametoa changamoto kwa wafanyabiashara kukumbatia mbinu za kidijitali kufanikisha mauzo na malipo ya bidhaa sokoni. Wakati wa kupeana pesa, nahimiza Safaricom imetoa free pay bill. Enda pale Safaricom upewe pay bill yako ambao mtu atakuwa anakulipia. Tuepushe mambo ya kushika pesa. Tuepushane mambo ya kushika pesa. Huwezi jua pesa imetoka wapi. So nawaomba tukifuata hiyo tutazidi kufanya biashara yetu tukiwa salama. Wakati huo wafanyabiashara wa soko la mawe mjini Kitale wametakiwa kuwafungia nje wateja ambao wanapuuzilia mbali maagizo hitajika kama vile matumizi ya barakoa. Daniel Ochieng anaelezea. Wafanyabiashara wa hapa, msiruhusu mtu yoyote kuingia hapa bila kuvaa barakoa. Pia mtu asiingie hapa bila kunawa maji. Ugonjwa hii ni hatari na haina dawa, haina tiba yoyote. Unapofanya biashara na unajua kwamba uko na mteja, huyo mteja hujua amepita wapi, ama amesalamia nani, ama amepanda gari gani, ama amebebwa na pikipiki gani. La maana wewe ni kukeep distance na yeye. Jambo la pili, hakikisha umevaa barakoa ama mask. Hizi masks licha kaunti zingine zimepewa bure, sisi kama Trans Nzoia ama kwa hapa sokoni hatujapata chochote. Hatua hiyo imepongezwa na gavana wa Trans Nzoia Patrick Kaemba, ambaye amewataka vijana wengine kuiga mfano sawa na huo ili kwa pamoja kuangamiza janga la corona. Vijana mmejitolea na tunasema asante sana. Mtembee kila mahali, kaa mbali na wengine na muwapee hii sabuni kila mmoja wao. Tafadhali. Wakitembea na kutusaidia kwa hii maneno. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.
Naam, ama kwa hakika mtazamaji, ni hatua ya kufana pale ambapo tunaona vijana wakijitokeza na kuhakikisha kwamba tunakomesha janga hili la corona. Hali ya usalama imetatizika upande wa Nakuru pale ambapo waendeshaji bodaboda katika eneo la Ndege Ndimu wamelalamikia kutekwa nyara na kuuawa baada ya kijana mmoja Francis Kimani mwenye umri wa miaka 23 kuuawa na pikipiki yake kuibiwa. Chichi Josephine anaarifu zaidi. Waendeshaji bodaboda katika eneo la Ndege Ndimu lililoko kaunti ndogo ya Bahati wamelalamikia visa vilivyokithiri vya utekaji nyara na kuuawa kwa wenzao na kundi la wahalifu wanaojifanya wateja baada ya mmoja wao kwa jina Francis Kimani kuuawa na mwili wake kutupwa barabarani. Na tumehuzunika sana kama wanabodaboda kwa sababu imekuwa ni kama kila wakati. Juzi tu kama wiki mbili imeisha, tumeweza kupoteza mmoja wetu tena kwa njia kama hii. Tumegundua ya kwamba ni aina mbili ambaye zinaibiwa, ya Haujue, kampuni kutoka Haujue na Haujin, na hizo zingine haziguzwi, na wanatafuta pikipiki ambaye imekaa miezi miwili ama wiki moja. So wabiangu kwa serikali wafanya uchunguzi ya ndani kwa haraka kwa hizo kampuni na wale wauzaji wa spares, kwa sababu tunaona ya kwamba hizo pikipiki ni labda zinapelekwa pahali ili ziweze kuuzwa tena. Akizungumza katika baraza la wanakijiji, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri alinyoshea kidole cha lawama mwenzake David Gikaria ambaye ni mbunge wa Nakuru Mashariki anayedaiwa kuchangia kwa ongezeko la uhalifu na kuunga mkono wahalifu wanaokisiwa kuweko kwa muda sasa. Hatuwezi kubali vijana wadogo wanauawa, wananyang'anywa pikipiki. Na sababu nasema constituency jirani ndio wenye hii maneno yote. Hao wameanza group huko naitwa Confirm next constituency. Na mjumbe anahusika na hiyo. Watu yake bwana DC, unajua tulikamata siku nyingine. Na tulipofungia Bahati police station, mjumbe hakulala akisema hawa watu walikuwa naua watu, lakini sasa kuiba kwa simu sioni kukiwa na shida kwa sababu haui. Aidha, Ngunjiri aliwaomba wanabodaboda kuagiza maelezo kama vile vitambulisho kabla ya kuhudumia mteja yeyote. Hali kadhalika aliongeza kuwa atatoa 100,000 pesa taslim kwa yeyote atakayejitokeza kutoa habari za waliohusika katika mauaji yake Francis. Na mtu yote mnabeba lazima akupe namba ya simu na kitambulisho, na uipige saa hiyo uone imekuwa registered kwa nani. Who is the true caller? Kama sina mna hiyo, tuitie security, huyo ni muuaji. Yule na si lazima utangaze. Kuja polepole uambie DC, uambie ule mwingine nimeweka 100,000 yangu, si ya serikali. Ukinipa hiyo information. Nikiarifia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine. Naam, asante sana Chichi Josephine. Kutoka kaunti ya Nakuru, mtazamaji, tuelekee hadi kaunti ya Kakamega ambapo serikali ikizidi kuhimiza Wakenya kusalia nyumbani kama njia mojawapo ya kukabiliana na ueneaji wa virusi hivi. Wakenya wameombwa kuchunga watoto wao na vilevile kuwafunza ifaavyo. Mzazi mmoja katika kaunti ya Kakamega anasakwa na polisi baada ya kumchoma mwanawe miguu na mgongo kama anavyosimulia Aaron Kipkoech. Maafisa wa polisi kutoka eneo la Kakamega Kusini wanamsaka mwanamume mmoja kwa tuhuma za kumchoma mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 11 katika kijiji cha Mukangu, kata ya Makoko. Mwanaharakati wa haki za kibinadamu Agri Majimbo amekashifu vikali tukio hilo na kuitaka idara husika ya usalama kumchukulia hatua kali mshukiwa ili iwe funzo kwa wazazi wengine. Wasasi na raia wa upande wa Ikolomani ni kwamba please mjue ya kwamba mzazi, kila mtu ana haki zake. Mtoto ana haki zake, mama ana haki zake, wanaume wako na haki zao. Mambo ya
kuchukulia sheria mkononi na unaumiza mtu sio vizuri. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo alimchoma mtoto huyo miguuni na mgongoni akitumia kuni moto, akidai kuwa alikuwa akimwadhibu kwa kosa la kurandaranda na wenzake. Na kila ningeomba wasasi wakati huu wa corona ni kwamba wasasi mshughulikie watoto wenu. Ukiacha watoto wa mangamange kutembea huko na huko, mambo ya rape cases, defilement, assaults zimezidi. Na hata wengine wanaipa watoto wanaenda kufanyia mila zao. Hatutaki muachilie watoto, ni jukumu lenu kama wasasi mchunge watoto mpaka wakati corona itaisha. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwa hiyo nyumba. Sikupata msasi mwanaume, nilipata tu mama. Nikachukua moja kwa moja mpaka huyo mtoto mpaka kwa police station. Tukaandikisha, tumeleta mpaka hospitali alatibiwa saa hii. Hii kijiji yangu ya Mkango tutakuwa wapaya zaidi. Hata wenye kutengeneza pombe haramu, mimi nitajulisha wakubwa wangu, tutamwaka hiyo kama vile tunafanyaga kila siku. Chifu wa kata ya Makoko Alfred Mukasi amesema tayari wanamsaka mshukiwa ambaye ametorokea mafichoni, huku mtoto huyo akipokea matibabu katika hospitali ya Ikuhu. Jana usiku kitu mwendo wa saa 3 za usiku nimepigiwa simu na nyumba kumi, akaniambia kwamba kuna mtoto mahali amechomwa na baba yake na amekaa wiki moja hata wampeleke hospitalini. Nilichukua nafasi nikapikia village elder wenye wako karibu na hapo hivyo, akaenda wawili leo asubuhi saa 11 saa 12 za asubuhi, na waliweza kumpata huyo mtoto na wakamchukua kwa lazima kumleta hospitalini Ego. Bahati mbaya walipata kama baba yake ameshaondoka. Niliwaeleza kwamba kitambo wapike wapeleke hospitalini, pia wapitie police station Ego police post, waandikishe kwa obi ndio wamlete kwa hospitali. Ndipo sasa hivi tuko hapo hospitalini, mtoto anahudumiwa. Wito wangu kwa wazazi, hasa wale wenye vileo na wale wasiotumia vileo, kwa sababu saa hii tuko katika enzi za corona na mwelekeo wa serikali uko very straight. Aaron Kipkoech, TV47. Na mtazamaji, ama kwa hakika ni kisa cha kusikitisha, lakini tukitoka kaunti hiyo ya Kakamega moja kwa moja tufululize hadi Vihiga, ambapo huduma za matibabu katika kaunti hiyo zimelemazwa baada ya wauguzi na madaktari kususia kazi kufuatia kucheleweshwa kulipwa mishahara yao ya mwezi wa Machi. Zaidi ya wauguzi 600 wamesusia kwenda kazi wakidai kwamba hawajalipwa kabisa. Huduma za matibabu katika kaunti ya Vihiga zimelemazwa baada ya wauguzi na madaktari kususia kazi kufuatia madai kuwa hawajalipwa. Katika taarifa yao kwa wanahabari, viongozi wa wauguzi wakiongozwa na Caleb Maloba, viongozi hao wamesema kaunti ya Vihiga haijalipa mshahara wao wa mwezi wa Machi, huku zaidi ya wauguzi 600 wakiathirika pakubwa. Shughuli za matibabu zimekwama ama zimesitishwa katika kaunti yote. Tukianzia kwa county referral yetu, zahanati, clinics zote hakuna kazi, kwa sababu watu wameenda wafanyikazi wote wa vyama ambavyo nimevieleza hapa wanaenda kutafuta penye mshahara wao huko. Kama mnavyojua saizi hali ya kiuchumi ni ngumu. Mshahara ambao tunataka ni mshahara wa March ambao mpaka wa leo hatujalipwa. Wanasema jana tumesikia tetesi ya kwamba mishahara imelipwa, lakini tumeangalia kwa akaunti zetu mpaka wakati huu hakuna mshahara. The issue of salary delays and non-payment of salaries has been a perennial problem. Wahudumu hao wamedai kuwa kaunti hiyo kwa sasa haijaitayarisha vilivyo kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Katika kaunti yetu tuna jumla ya karibu wafanyikazi 680, ni karibu close to 700. Hii kaunti haijajitayarisha kwa hili janga, kwa sababu unapata hata wale wahudumu ama wafanyikazi wanaofanya katika sekta ya afya, na hapa tumaanishi kwamba si madaktari pekee wala wauguzi, pia tunakuta kuna yule ambaye ni gateman, watchman, hata hawezi pata mask peke yake. Hata hivyo, gavana wa kaunti hiyo Wilbur Tichilo amepinga vikali madai ya wauguzi hao, akisema kuwa tayari mishahara yao imelipwa na wanafaa kurudi kazini mara moja. Umelipa mshahara, lakini mimi nataka wawe na ile utu, waelewe kwamba hii sio kosa la serikali ya Vihiga County, ni kosa ni jambo ambalo limetokea
kwamba lazima, na ni sheria ambayo ilitokana kwa national government, kwamba all the pending bills, na hiyo sheria ilitoka hata kwa cabinet ya national cabinet na ikiongozwa na president, akasema kwamba lazima pending bills zilipwe. Na Vihiga ndio county ambayo iko na pending bills kubwa kushinda kaunti zote, na nimesema kwamba ninatarajia kwamba wawe kazini. So kama hawajaingia kazini, hiyo ni kama wamewacha kazi. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Vihiga. Mtazamaji, kwingineko, wakazi wa eneo bunge la Budalangi wanahofia maambukizi ya corona baada ya Wachina kadhaa kuingia eneo hilo kutokana na kufungwa kwa kambi yao ya Ugunja kaunti ya Siaya. Wachina hao wanashughulika na ujenzi wa mradi wa Lower Nzoia katika eneo bunge la Budalangi na Siaya. Joe Abuje anaarifu zaidi. Hii ni baada ya Wachina kadhaa kuhamia eneo la Muhobola baada ya kambi yao ya Ugunja kufungwa kutokana na visa vya corona katika kaunti ya Siaya. Sasa kitu yenye natuuma, wameleta jana na watu wa China walifunga huko Ugunja kambi kubwa. Sasa wameleta hapa karibu lori 3 wameleta jana. Tena leo wameleta lori 3. Watu wamejaa hapa. Na sisi hao watu hatuwajui kama kuna corona ama hana. Tumeenda mpaka kwa chief. Chief anatuambia twende penye tunataka. Sasa sisi tutaishi aje? Ni watu wanatoka sehemu mbalimbali. Tunapojua sahi sheria. Wengine Kisumu, wengine sijui wapi. Wote wamekusanyika hapa. Na tunapojua sahi sheria ni kwamba mtu akikuja mgeni ambaye anatoka eneo lingine tofauti akijiunga na nyinyi, ni lazima mtenge. Hatujui kama ana corona ama anayo. Lakini lazima mjitenge na yeye kwanza kwa muda wa wiki 2. Na hawa jamaa wameingia, wakifika wanauliza gorogoro. Pale pa kushaga ni wapi? Kwa muktadha huo, hofu na wasiwasi imetanda sehemu hiyo ya Muhobola kutokana na usalama wa wananchi. Huyu hapa ni mwakilishi wa wodi hiyo, Felix Omanyi. Kuna kambi ya Sino Hydro ambayo iko katika wodi yangu, mahali panaitwa Muhobola. Na tumepata ya kwamba kuna Wachina zaidi ambao wameletwa kule. Tunaambiwa ya kwamba ile kambi iliyokuwa Ugunja imevunjiliwa mbali, na sasa hawa the Chinese wameletwa hapa Muhobola. Na changamoto tulio nayo ni moja. Kwanza, hatuelewi kama hawa watu wamepimwa na kudhibitishwa kwamba hawana maradhi ya corona COVID-19. Kulingana na Omanyi, hili jambo linahitaji hatua ya dharura na Wachina hawa kuwekwa katika karantini, la sivyo hasira ya wananchi huenda ikazidi sheria. Hawajiweka katika quarantine yote, wanatangamana na wananchi. Hawa watu pia wanatoka katika sehemu ambayo kumekuwa na visa vya corona virus. Sasa changamoto ama maswali tunaojiuliza ni kwamba je, afya ya watu wetu tutailinda namna gani? Sababu hatuoni kama wamezingatia yale ambayo wanafaa wazingatie. Serikali imezingatia. Tunaomba serikali kuu ikiwa inashirikiana na serikali ya kaunti ya Busia kuchukua hili jambo kwa dharura na kuhakikisha kwamba wale wa China ambao wameletwa katika Muhobola camp ya Sino Hydro kwanza wamepimwa. They should be isolated, wapelekwa katika quarantine ili wachunguzwe kiafya, ijulikane afya yao iko vipi. Kwa sababu vinavyozungumza hivi kuna hofu kubwa, na serikali isipochukua hatua ya haraka, wananchi wanaweza kukuza hawa watu kutoka hapo. Check Joseph Abuje, TV47, kaunti ya Busia. Na mtazamaji, Upeo wa TV47 unachukua mapumziko mengine mafupi, lakini kumbuka kwenye mitandao unaweza kuzidi kusema nasi. Na muona Susan Kadha ambaye anasema anatazama kutoka maeneo ya Isiolo. Zakaria Omari ambaye anasema pesa zinaporwa wakisingizia corona, vyombo vya usalama viwe macho nchini. Tunaye Hannington Edagwa ambaye anasema Wakenya tusitumie nafasi hii ya corona kunyanyasa wanyonge. Vilevile tunaye Timo Kipkoech ambaye anasema congratulations Narok County for being careful. Mwisho kabisa tunaye Ekai John Modo
ambaye anasema kwamba virusi vya corona ni vibaya sana. Mtazamaji, zidi kufuatilia taarifa hizi kwenye 22047 na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Yeah, my name is Gideon Gidaiga from Nefil Insurance Agency, and we want to encourage our fellow Kenyans that in these times of coronavirus crisis, we shall overcome. We want to urge our fellow Kenyans to adhere to the government directive of washing hands, keeping distance, and staying at home. If we do this, we shall overcome coronavirus. We have additionally enabled our employees to work remotely, first for their own safety, and two, to ensure that the services to our customers are not interrupted. We are a call away, an email away, and a phone call away. Thank you very much. For more inquiries, please email ads@tv47.co.ke or simply call us on 0748 205 604. CPA students, you can now study with the most experienced CPA lecturers and download video lectures from www.manifestedpublishers.com. Naam, karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kutazama taarifa hizi. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, karibu sana, nizidi kukutaarifu. Visa vya corona vikiendelea kuongezeka kila uchao nchini na himizo kuzidi kutolewa kwa Wakenya, basi kunawa mikono na kuepuka mtagusano ndio mojawapo ya njia ambazo zinatumika kujikinga kutokana na virusi vya corona. Kijana mmoja kutoka chuo cha kiufundi cha Thika amezindua mashine ambayo inawezesha mtu kunawa mikono bila kuguza bomba la kufunga na kufungulia maji. Weru Mwangi anatuarifu zaidi. Changamoto ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya corona ndio iliyompa Martin Kamau, kijana wa miaka 27, msukumo wa kuzidua mashine inayowezesha mtu kunawa mikono bila kushika bomba la kufunga na kufungulia maji. Martin, aliyehitimu na stashahada ya uhandisi wa umeme katika chuo cha ufundi cha Thika, anasema kuna uwezekano mkubwa wa mtu aliye na virusi vya corona kuviacha kwa bomba la kufungulia maji na kuambukiza watu wengine. I came up with an innovation that is the automatic hand washing machine. Reason being, we've been experiencing a pandemic, that is the coronavirus in our country. And out of this virus, we found that it is usually spread by the human interference and then not keeping the social distance. And through one of the key things in terms of the human interference, we find that especially in the public places, you find that whenever people have been provided, not sanitizers, but the washing systems or tanks or whatever, you find that there are taps. They have been provided with the taps, but through these taps, you find that if you are to wash your hands, that means you still carry the germs of the virus. If a person comes with the virus, you still carry the virus with you. Mashine hii iliyomchukua Martin siku moja tu kuikamilisha na kumgharimu shilingi 5,000 inahitaji tu kuhisi mkono wa mtu kwa umbali wa sentimita 10 na maji yanaanza kujitoa yenyewe. This is how the system works. Maybe you are entering a supermarket or any public places. Now you'll apply your soap. You squeeze it on your arms. After squeezing it in your arms,
Then, according to the guide drafts that we have been given by the Ministry of Health, you should wash your hands with a running tap for about 10 to 20 seconds. So after applying my soap, I'll press my hand at 10 centimeters. The system will be actuated, and then I will wash my hands. Martin anaelezea kuwa mashine hii ina kipima joto ambacho kinamwezesha mtu kujipima joto lake mwilini, akisema atakapoikamilisha itakuwa na kamera itakayomulika mtu usoni anaponawa mikono na kuonyesha joto lake. This kind of a sensor is very accuracy when it comes to measuring the temperature in your body. But now, what you should know is that, again, we are trying to avoid the contacts. So this one, the reason as to why I applied this type of a sensor, it's maybe for the system, when I install the system for indoors. But the prototype of my project, I'm coming up with an AI type of a temperature sensor. When you are in the process of washing your hands, the same sensor, the AI, the artificial intelligence sensor that is placed in front of the system, the hand washing system machine, will be recording your temperature. So the moment you are through washing your hands, it will have recorded your temperature and it will be displayed on the LCD. Kwa upande wake mwalimu mkuu wa chuo cha ufundi cha Thika Sami Cheriot amesema kuwa vyuo vya ufundi humu nchini zina uwezo wa kutoa wanafunzi walio na uwezo wa kusuruhisha matatizo mengi yaliyoko kati ya wanajamii, akisema hii ni njia mojawapo ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. The TVETs as a family, as a fraternity, has its vision to ensure that they are able to churn out graduates who can impact in the society and contribute to the solutions that to the problems that we have. So for us as Thika Technical Training Institute, to have had Martin in this kind of position is in itself a testimony as well on the kind of training that we undertake here as an institution. Wero Mwangi, runinga ya TV47, Thika. Ama kwa hakika mtazamaji, ni taarifa ya kutia moyo pale ambapo unaona ya kwamba tuna baadhi ya watu kwenye jamii ambao wanaweza kutusaidia kwa kuvumbua baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kutusaidia. Tusonge mbele ambapo dunia ikizidi kupambana na tishio la virusi vya corona ambavyo kando na kuwaua maelfu ya watu na mamilioni kuambukizwa, vimesababisha shughuli za kiuchumi kusitishwa ili kukabili kusambaa kwake. Lakini kando na madhara yanayosababishwa na virusi hivi, kuna lolote la kujifunza kutokana na maambukizi hayo? Eli Logova ameandaa taarifa kamili. Tangu kuzuka kwa virusi vya corona nchini Uchina mwishoni mwa mwaka jana, dunia imejipata kwenye njia panda kupambana na madhara yake, huku sababu mbili kuu zikionekana kuchangia pakubwa vifo vinavyotokana na corona, ambazo ni uzee na ukosefu wa kinga bora mwilini, jambo ambalo linasababishwa na uwepo wa maradhi mengine mwilini ambayo huchangiwa na gesi chafu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na ongezeko la joto duniani. Mataifa yaliyoendelea kiuchumi yanamiliki viwanda vingi ambavyo huchangia pakubwa uchafuzi wa mazingira kwa kuzalisha gesi na moshi chafu ambao huathiri afya na inakisiwa kuwa husababisha mamilioni ya vifo duniani kila mwaka. Miji mikubwa duniani imesitisha shughuli za uzalishaji, jambo ambalo limetoa matumaini ya kupungua kwa kiwango cha uchafuzi wa mazingira, kwani serikali zimechukua hatua za kuwataka wananchi kusalia nyumbani ili kukabili kusambaa kwa virusi hivi. Kwa mfano, picha za satellite zilizonaswa kutoka nchi za Uchina na Italia zilionyesha kupungua kwa kiwango cha gesi chafu ya carbon baada ya kusitishwa kwa shughuli za viwandani kwa wiki kadhaa. Kwa miaka mingi sasa, mataifa duniani yamekuwa yakiweka ajenda za kupunguza kiwango cha uchafuzi wa mazingira na ongezeko la joto, ila utekelezaji wake umekuwa ukijikokota, kwani mataifa mengi yaliyoendelea kiuchumi hayaonyeshi nia ya kutekeleza maazimio hayo.
Huu ni wakati mwafaka kwa dunia kurejea katika meza ya mazungumzo na kuweka mikakati ya kudumu kupunguza kiwango cha ongezeko la joto duniani. Swala lingine ambalo linafaa kupewa kipaumbele ni kuimarisha huduma za kiafya ili kupambana na mlipuko wa maradhi kama haya siku za usoni. Serikali za mataifa zina nafasi ya kuboresha viwango vya afya kwa kuwekeza zaidi katika sekta hiyo, kwa mfano kufadhili wanasayansi ambao wanajikita katika utafiti wa kutengeneza vifaa vya matibabu na dawa. Kuzuka kwa virusi hivi pia kunatoa nafasi kwa bara la Afrika kuimarisha uchumi wake pasi na kutegemea misaada kutoka nchi za kigeni. Kwa mawazo ya nchi zilizoendelea kiuchumi ni kwamba bara la Afrika halina uwezo wa kupambana na mikasa kama hii, ila hali ilivyo ni wazi kwamba mataifa hayo haswa barani Ulaya na Marekani yamelemazwa na virusi hivi, jambo ambalo limeanika upungufu uliopo katika mataifa haya. Huu ni wakati mwafaka kwa bara Afrika kuwekeza katika viwanda vyao, kuimarisha biashara za barani na kukoma kutegemea misaada kila kunapotokea dharura. Ni wajibu wa serikali kuimarisha viwanda vya humo nchini ili viwe na uwezo wa kuzalisha, jambo ambalo litainua uchumi wetu kwa kujitegemea. Eli Logova, runinga ya TV47, Nairobi. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Eli Logova, Upeo wa TV47 umefika tamati. Kwenye mitandao naona jumbe zinazidi kuingia. Hannington anazidi kuchangia akisema kwamba uongo bodaboda ukiuliza haya maswali kwa wateja utakosa. Shukrani sana. Tunaye Kombo Ali ambaye anasema anatazama kutoka Bangale, Tana River County. Shukrani sana. Vile vile tunaye Philip Barasa anasema I love it. Natumai kwamba unamaanisha TV47. Mwisho kabisa tunaye Zakaria Omari ambaye vile vile anatazama. Mtazamaji, tumefika kikomo, naona dakika zinazidi kuenda sana. Zimebakia dakika 8 hivi kabla ya saa 2 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kutoka kwangu ni kukuhimiza tu wewe mtazamaji kwamba uzidi kunawa mikono kila baada ya dakika chache. Kaa umbali wa mita 1.5 kando na watu, lakini cha muhimu zaidi salia nyumbani. Zidi kufuata maagizo ya serikali. Kumbuka kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa heri kwa sasa. Free access to study.co.ke. Kenyan students will have